wakaanza sasa kuandika andika. Matokeo yake akatukanwa Mungu katika Biblia. Matokeo yake wakatukanwa manabii katika Biblia. Matokeo yake wakatukanwa wanadamu wanaomfuata Mungu katika Biblia, kwa sababu tayari watu wakatia mikono kuandika. Ndio maana tunasema sasa hivi tena, ili sio tabu la Mungu. Mungu katukanwa wapi? Wakorintho wa kwanza 1:25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu. Mungu akaambiwa sasa wewe mpumbavu. Una hekima kuliko wanadamu. Wakasema upumbavu wa Mungu, sasa una hekima zaidi ya wanadamu. Mungu akatukanwa sasa akaitwa mpumbavu. Sio matusi hayo. Mungu bado akaendelea kutukanwa. 19:37 Matendo. Naam, 19:37 kitabu cha Matendo ya Mitume. Inasema 19:37. Changamka. Inasema mmewaleta watu hawa kwa ajili, kwa maana hiyo mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu, wasioiba vitu vya hekalu, wala kumtukana Mungu mke wetu. Wakasema sasa wewe Mungu mke wetu. Mungu sasa akatukanwa Mungu mke wetu. Mungu yale maneno akayasikia, wakamwandikia Mungu akarudisha majibu. Yeremia 3:14. Naam, Yeremia 3:14. Mungu akamwambia mke wao akasemaje? 3:14 kitabu cha Yeremia inasema rudini enyi watoto wenye kuasi. Mungu anasema rudini enyi watoto wenye kuasi. Asema Bwana. Anasema Bwana Mungu. Maana mimi Mungu. Mimi ni nani? Ni mume wenu. Akasema mimi sio mke wenu, mimi mume wenu. Azipite zo mwadhiri wa Kikristo akipanda hapa. Kule Mungu mke wetu, huko anasema Mungu mume wenu. Mungu akatukanwa. Manabii wakatukanwa. Watu wa kawaida nao wakatukanwa. Matokeo yake Mungu akatukanwa mpaka anakuja kufanya ukahaba. Kwa maana hiyo Biblia haiwezi kuwa maneno ya Mungu, kwa sababu hata huyo Mungu wenyewe anatukanwa. Isaya 23:17. Inasema 23:17 kitabu cha Isaya inasema Hata itakuwa mwisho wa miaka ya sabini. Bwana atazuru nchi ya Tiro. Bwana Mungu atazuru nchi ya Tiro. Naye huyo Mungu sasa Atarudi apate ujira wake. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu. Katika nini? Juu ya uso wa dunia. Mungu anakuja sasa anafanya ukahaba. Waipite tuisikie. Ndio maana tunasema hili sio tabu la Mungu. Mungu anakuja anafanya umalaya. Mungu anakuja anafanya ukahaba. Ndio maana tunatangaza kwamba Biblia sio maneno ya Mungu. Mungu hawezi kuja katika dunia akafanya ukahaba. Mungu akatukana akaambiwa mpumbavu. Baada yake Mungu akaambiwa mke wetu, akaambiwa mume wenu. Baada yake tunaambiwa Mungu sasa anakuja katika dunia anakuja kufanya ukahaba. Mungu gani atakuja kufanya ukahaba duniani? Mungu katika Wakorintho wa kwanza 1:25 anasema kwa sababu udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi wanadamu. Mungu yani anaambiwa dhaifu. Ndio maana katika Biblia Mungu akapigwa roba. 32:24 Mwanzo. Hili sio tabu la Mungu. Mungu hawezi kupigwa hata siku moja. Yeremia 4:10. Mungu akasingiziwa jengine. Kitabu cha Yeremia 4:10 inasema 4:10 kitabu cha Yeremia. Ndio. Inasema nami nikasema
Nami nikasema. Nami nikasema. Ah, Bwana Mungu. Bwana Mungu. Hakika. Hakika. Umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu. Naona Mungu anadanganya. Kwa sababu gani? Ukisema mtakuwa na amani. Ndio. Lakini upanga umeingia katika nafsi za watu. Wanamwambia Mungu umedanganya sana. Yaani tabu kitabu hiki watu wamekiandika tayari, wanamsingizia Mungu, wanazua kwa ajili ya Mungu mambo mbali mbali. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo Mungu katukanwa. Ni baadhi ya maandiko, tuyapo maandiko mengi ambayo Mungu katukanwa. Lakini haya ni baadhi ya maandiko yake. 7:20 Isaya. Naam. 7:20 kitabu cha Isaya inasema. Ndio. Katika siku hiyo. Katika siku hiyo. Bwana. Yani Bwana Mungu. Atanyoa kichwa. Atanyoa kichwa. Yani Mungu atakuja atanyoa kichwa. Na malaika ya miguuni. Na malaika ya miguuni. Maneno anatukanwa Mungu atayanyoa. Kwa wembe uliajiliwa pande za ngambo ya mto. Yani kwa mfalme wa Ashuru. Unaona wembe umeagizwa katika kando za nchi ya mbali kabisa wa kunyolea huyo Mungu. Sasa sijui kama na seti. Nao. Utazimaliza ndevu nazo. Utazimaliza mpaka ndevu za Mungu. Tunaambiwa hapo Mungu ana ndevu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu katukanwa katika Biblia. Lakini sio hayo tu. Mpaka manabii nao wakatukanwa katika kitabu hiki. Manabii wa Mungu wakatukanwa ndani ya kitabu hiki. Nabii wa Mungu Lutu akakaa uchi. Lutu akawaingilia wanawe, yote akiwa imeandikwa katika kitabu hiki anachoita kitabu cha Biblia. Kwa hiyo ndio maana Waislamu tunasimama na kusema kwamba hiki kitabu kimeharibiwa, hakina tena maneno ya Mungu. Kwa sababu Mungu katukanwa, manabii wametukanwa, hao nao wanaojifanya wafuasi wa kitabu hiko nao vile vile wametukanwa. Kuna maandiko ambayo hatuwezi kuyatoa kwa stara. Yani hayawezi kutolewa kwa sababu ya stara ya waliotukanwa manabii na watu mfano wake. 6:26 Methali. Mimi nilikuwa naweka stara. Inasema kwa mwanamke malaya. Andiko linasema maana kwa mwanamke malaya. Kwa mwanamke malaya utiwa katika kwa sababu ya kuhitaji kipande cha mkate. Utasoma na mwanao ile andiko. Mtu anafasi. Mimi sirudi tena hapo. Nyinyi mshasikia. Mimi ndio maana naweka stara. Mimi nasema nsome. Mimi naweka stara humu. Kwa hiyo tunasema kwamba Biblia sio maneno ya Mungu kwa sababu manabii wametukanwa, mitume imetukanwa, na Mungu naye katika Biblia vile vile ametukanwa. Wewe unafika stage unamwambia Mungu mpumbavu, Mungu mke wetu. Mungu anajibu mimi mume wetu. Nataka muadhiri wa Kikristo aje apite tuone atapita vipi katika maandiko hayo. Sasa hivi kama tumegusa tu kiasi fulani, tunasikizia, yani tunabipu, tunaangalia raundi ya pili itakuwaje. Tusemeni inshallah. Muda umeisha. Muda umeisha. Sallallahu alaa Muhammad. Mada yetu ya leo kila mtu kaisikia hapa, tunazungumzia Biblia. Biblia je, ni maneno ya Mungu? Asa kila mtu haya kazisikia na muhadhiri hajatoka nje ya mada. Sasa naomba mwenyekiti mwenza asije tena mtu hapa anasema oh, Qur'ani nayo Mungu katia mguu. Hatuzungumzii Qur'ani hapa. Hapa leo tunaizungumzia Biblia. Mwadhiri akipanda anatetea Biblia ni maneno ya Mungu. Alafu na makelele haya tunayopiga, tuwe tunasikiza maandiko, tusipige makelele bila sababu. Hayo makelele ndiyo yanasababisha viongozi huko
wanakuja kukasirika, wanasema kwamba tunatukanana. Leo wamekuja polisi hapa, wanasema viongozi wa makanisa wameenda kushtaki, wanatukana. Mimi nimwambia OCD aje saa 11 aje azungumze na wenyewe wako hapa. Kama wao tunawatukana, aje azungumze nao. Ndio namsubiri hivi mimi. Hapa hajatukanwa mtu. Hapa tukanwa